Demonani. Wako. Eh. Huyu hapa. Pastor Jacqueline. Eh, huyo demu wako huyo. Demu wangu. Eh. Ana nini? Anamwambia vizuri. Hakuna ya kwamba kama yeye anatumaliza. Anawamaliza. Eh. Akiomba. Ninachanganya na maombi yangu leo mnaenda yote. Mnaenda nyote. Mnaenda nyote. Mnaenda nyote. Moto iwake kwako. Moto iwake kwako. Moto iwake kwako. Sema fire, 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 katika die. Kisha mpe Yesu makofi. Look at me. Ndio yule. Longi, tumbokati, siataka vizuri. Unataka? Hapa tumbokati. Mke wangu, hapa miniskati. Na tumbokati. Ndiyo? Singapu hivyo tu. Atavaa dera mpaka tuzeeke, sema amen. Atavaa dera mpaka tuzeeke na yeye. Anatamani mke wangu avae mini skirt na tumbo cut. Akivaa dera mke wangu anawachoma na maombi. Haina neno, atabaki na hii dera tu. Atabaki na dera, wewe ndio unaenda. Wewe ndio unaenda. Hautaenda. Haya, mwachilieni. In the mighty name of Jesus. Upigwe na radi ya damu ya Yesu Kristo. Upigwe na radi ya damu ya Yesu Kristo in the name of Jesus. Upigwe na radi ya damu ya Yesu Kristo in the name of Jesus. Upigwe na araka na radi ya damu ya Yesu Kristo. Chomeka in the name of Jesus. Chomeka in the name of Jesus. Chomeka araka, moto iwake. Moto iwake kila mahali. Moto iwake kila mahali. Moto iwake kila kaa. Moto iwake araka. Moto iwake koko. Kila mahali fire. Kila mahali moto. Kila mahali fire. Radi ya damu ya Yesu Kristo. Everywhere fire in the name of Jesus. Kila mahali wake moto. In the name of Jesus. I set you all free. In Jesus' name. In Jesus' mighty name I set you free. Pay Yesu makofi.